Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa zaidi na yenye muonekano wa kuvutia, na nyumba yetu hii ina jumla ya chumba kimoja pekee ambacho ni master bedroom iliyokamilika kabisa. Lakini pia nyumba yetu hii ina jiko pamoja na ina jiko pamoja na sebule ambayo ina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo tunazungumzia vitu vitatu katika moja. Kitu cha kwanza ni master bedroom iliyokamilika ambayo ina sehemu ina toilet pamoja na eneo la kubadilishia nguo, lakini pia tunazungumzia sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha pamoja na jiko. Naomba nikupitishe kwenye muonekano au mpangilio wa ramani yetu hii kwa ndani. Mpangilio wake ukoje? Mpangilio ni kama huu hapa, kama ambavyo unaweza kuona. Naomba nikusii, kabla ya yote nikusii usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika kila siku. Kila siku tunaendelea kuweka kazi nyingi ambazo tunaziweka mtandaoni. Kwa hiyo ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza kufikiwa na kazi yetu kiurahisi sana, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Nirejea hapa kwenye ramani yetu. Ramani yetu ina upana wa mita 8.1 na urefu wa mita 6.7. Ramani yetu hii ni ndogo, lakini pia ina uwezo wa kujengwa kwenye kiwanja chenye upana wa mita 10 na urefu wa mita 8 mpaka 10. Kwa hiyo napozungumzia ramani hii, ni ramani ambayo inaweza ikakaa kwenye kiwanja kidogo na kikubwa. Pia unaweza ukajenga kwa maana ya kupangisha, kwa sababu ramani hii ni kwa ajili ya kuishi, lakini pia kwa kupangisha. Ni apartment iliyokamilika, unaweza ukapangisha, lakini pia na wewe mwenyewe unaweza ukaishi. Ramani yetu hii ina sebule ya kutosha. Sebule yetu ina upana wa mita 4.5 na urefu wa mita 4 kamili. Lakini pia chumba chetu cha kulala, katika eneo la kulala tuna mita 3.5 kwa maana ya upana na urefu wa mita 4 kamili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani jengo letu hili ni kubwa. Lakini pia jiko letu lina upana wa mita 3.5 na urefu wa mita 4.5. Lina upana upana wake ni mita 4.5 na upana ni mita 1.5, ambapo ni sawa na toilet yetu hapo ambapo ipo kwenye master yenyewe. Upana wake ni mita 3.5 na urefu wa mita 1.5. Kwa hiyo hapo unaweza kuona namna gani jengo letu hili ni slim, ni dogo na la kisasa pia, kwa sababu nyumba yote ya kisasa lazima iwe inajitegemea. Hata kama ni ya chumba kimoja, basi imfanye mtu anaishi ndani yake aweze kumaliza haja zake zote anapokuwa ndani, na anapotoka nje basi anakuwa na mambo mengine ya nje, ya ndani, ya nje. Kitu kingine ambacho naweza nikazungumzia katika ramani yetu hii ndogo ni nguzo zilizowekwa katika jengo hili. Jengo hili lina nguzo moja, lakini pia ukitizama nguzo yetu ni moja na ina nguzo upande wa mbele pekee. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona, zinazoonesha pande zote za jengo letu hili. Pande zote zinaonekana za jengo letu hili kama ambavyo unaweza kuona. Jengo letu hili ni la kawaida sana. Lakini pia ni jengo ambalo litakuhitaji wewe utumie bati 25 za inchi 10 kulikamilisha jengo hili kwa ujumla, jengo lote. Naomba nirudi kwenye ramani yetu ipe nikuelekeze, niendelee kuelezea kusana na habari za nguzo. Ramani yetu hii ina nguzo moja. Lakini pia ramani yetu hii ukiangalia, kwa sebuleni tumeweka madirisha mawili ili kuhakikisha kwamba tunapata hewa ya kutosha katika jengo letu hili. Kumbuka hii ni apartments. Kwa maana hiyo kama utajenga na kukipangisha, basi watapanga watu ambao wana hadhi. Kuna watu wenye hadhi zao, watu ambao wana hadhi kidogo. Kwa hiyo sebule yetu ni sebule ambayo ina hewa ya kutosha kwa sababu ina madirisha mawili. Lakini pia ukiangalia jikoni tumeweka dirisha kubwa yenye nafasi ya kutosha kiasi ya kwamba kutakuwa hakuna joto sana kuweza kuhatarisha usalama wa jengo letu hili. Pia kwenye master bedroom yetu tuna madirisha mawili ambayo yanaweza kuhudumu kuweka hewa safi ikawepo ndani na vitu vingine vikawepo. Lakini pia ukiangalia kwenye dirisha letu la toilet, nalo sio dogo sana, ni kubwa kuweza kuingiza hewa, mwingiliano wa hewa ndani na kutoka uwe wa kutosha. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kuona namna gani jengo letu hili ni la kisasa, lakini pia halina joto ndani yake. Hii ni design ambayo imefanya joto lisiwepo ndani yake kutokana na aina
aina ya madirisha ambayo tumeweka, lakini pia ile ya madirisha ambayo tumeweka kuruhusu hewa nyingi kuingia ndani na kutoka. Kitu kingine nianze kuelekeze katika jengo letu hili ni usalama, lakini pia unaweza kutizama hapo katika ramani hii ya chini. Usalama, mtu anayeweza kuingia katika anayeingia katika jengo letu hili ni ngumu kuweza kujua ni mpangilio wa jumba hii imekaa vipi, kwa sababu akiingia atakutana na mlango wa jikoni moja kwa moja. Sawa? Sasa mtu anapoingia, hata kama chumba ni chumba kimoja, mtu ataingia atakutana na jiko moja kwa moja. Lakini atakapopata wasawa kuangalia upande wa chumbani ambako mtu anapotokea, atakutana na ukuta ambao umekinga sehemu ya kubadilishia nguo. Hii inaweza kufanya usalama ukawa mkubwa, kwa sababu ni ngumu kuweza kujua ni mpangilio wa nyumba kwa ndani huko umekaaje, ule ukuta ni wa nini na ni nini kimepangilika katika upande huo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya design ambayo inaweza ikafanya nyumba, hata kama ina chumba kimoja na haina corridor za kutosha, lakini pia nyumba hiyo itajisimamia yenyewe na itakuwa ina usalama binafsi. Kwa sababu ya mtu anaishi kwenye chumba cha master, basi anaweza kuwa na usalama, lakini pia hata anapokuwa akifanya shughuli zake zingine, kuna namna ambavyo jengo linakuwa linamlinda. Kwa hiyo mtu atakuwa wa mtu ambaye atakayeka sebuleni hapa anaweza kupata huduma moja kwa moja kutoka jikoni bila kuingia kwenye chumba au kubugudhi mtu yote aliyoko chumbani. Kwa maana hiyo sasa mtu anaweza kutoka sebuleni akaenda jikoni na akatoka jikoni akaja sebuleni. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vina connection. Connection lazima iwepo kuhakikisha kwamba hakuna usumbufu kwa upande mwingine. Lakini pia nikukumbusha kwamba jengo letu hili lina upana wa mita 8.1 na urefu wa mita 6.7. Kwa hiyo katika kiwanja chenye upana wa mita 10 na urefu wa mita 8 mpaka mita 10, jengo hili linatosha sana. Lakini jengo hili unaweza ukajenga jengo zaidi ya moja katika kiwanja chako, ambacho kama kiwanja chako ni kikubwa unaweza ukajenga zaidi ya moja kwa ajili ya kupangisha, kwa sababu ni nyumba ambazo ni za kibiashara, na ukijenga nyumba kama hii kwa ajili ya biashara una uhakika kupata watu wengi zaidi, kwa sababu ni nyumba ambayo imekamilika, ina kila kitu ndani, ina mahitaji yote ambayo mtu atayahitaji atakapokuwa ndani, kuhakikisha kwamba kila kitu anachokihitaji anaweza kukipata kwa wakati na kwa muda ambao yeye anahitaji. Kwa hiyo naomba nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikia na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo. Lakini pia ni uendelee kuenjoy picha mbalimbali za jengo letu hili kama ambavyo unaweza kuziona. Jengo letu ni la kuvutia kweli kweli. Hapo ndo muonekano wetu wa mbele, hapo kwenye nguzo yetu ndo hiyo hapo, nguzo ya upande wa mbele ya nyumba, na nyumba yetu ina kenop moja tu ya mbele, ile porch. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kuiona, nyumba yetu ni ya kisasa, inavutia, ndogo, ya gharama nafuu, na hautajutia kujenga nyumba ya namna hii, kwa sababu hata ukihama leo kesho unapata mpangaji na anaishi vizuri tu. Ramani zingine kama hizi zipo katika mtandao wa YouTube. Usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii, kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, YouTube nayo pia usisahau kusubscribe. Lakini pia tunapatikana TikTok pamoja na Viskit, kote huko tunapatikana, na namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Namba yetu ndo kama hivyo unavyoiona hapo. Nikukaribisha sana, usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikia na zetu nyingi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.